السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كويسي وانا نعوان تمو ورحمة نوتكوفو نوماندلين watuno kama ni mnaangalia na mwelewa wakati mwingi mnaona uyoika video ya msomo tienshi harine suku mbili zinino kama ni nazienshi maenshi luka ukajamba matiru makulaa subana wa taala ya umbao dajwa walati maisha mba antredi ya direktoma me ya reli kuminote ya shukumori ino kambadeno kine wow nisimia na kakila mtu anangali yao na uo walu komori tawawu walu senegani ya uo walu harna zinsana nsase mdunia tawawu ino kauka jombali walu komori nisimia nhaja rumbili tu wao wanadamu ilo kauka jamba wao ni masoreto resulti sawa kumori walo ngine ilo kambari lazini yule kominote ilo kamba mewelwezi kominote zilo ngine ilo kamba wale wa koronavirusi una wantu wengi ilo kauka jamba wasi kwa nao wabonzi miya duwa nyangu wao ilo kambari mlo kumori tawasiru lo kaka jamba de lo manje ruwa umbele wa nadamu odua ta wantu wa sikwano wade wa walawe khakhiri na baraka yani wa pare nguvu atezifamisa wa zikiharina raha zikiharina furaha yode yitongo ilo kaka jamba de ni mtahani lo ama mutafamani partage information ya kaka jamba wa nadamu wa remembio ato wantu wao hawao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala maana ha Allah waidi mwenye urehma kaya mlemeja Allah subhanahu wa ta'ala hutu walio harne dunia kamili murihali kaya mlemeja Allah subhanahu wa ta'ala huwa kwa wanadamu wa nguvu wabu ili huu ni simtahani isimtahani harna haja mwaumbele wanadamu wa udua duwe ilu kauka jamba nisi tinatoma mbe nisini za Allah subhanahu wa ta'ala mbe choka mabulu mana wasi avantu wasme islamu na wulu kamba wasme islamu kakila mungu ya iparao mwana nye islamu iyo lazima nkimba rikimu ya wasi na muna sita uka jau ama mvuka na mwana ukama tunao mahamwali mtu uona matu hali ya lawa uka jamba nikiasi mtratami yao babu ilo ubani hali nkarishindi imajino wanadamu ilo kambadi walo ngile wapahano wado wahira jemaza waambia wakarambo wado wa wasiki ambari lazimwa jemaza wawo wasienshi babu hazo ni mtahani wa jemaza wu ni mtahani wa muzendrege ni mtahani mwao mbele wa watu wa udua duwe ilo kahuka jamba yote sinatoma mbele sinza Allah subhanahu wa ta'ala mbecho kama kubuli na babu denizi yao itisukuru yangu na wamini ilo natuwa mahangu juu amba ituwa mtu mvushia mtu wa umbelio wa mtu wa udua nerike natuwa mahangu wa ta'ala ashidze wa wabaki ilo kahuka jamba dekasi kwa mwale be aparse na wawu ilo kahuka jamba de wolo mwade mwa aparse shikani mwarishidze wa sinasha mwade mana pia si raharna danje nuka ukajamba ito mumpaka de nato mtafadhali ambaka kila mtu asifanye mishi harnezi problemu so wade mwano wadonu so wade mwangu wawelu kaukajamba wa mwenze kwa osi mwangu tawawelu kaukajamba wansi vuno wadonu kwa osi mwangu haonju magulu wano ndegi ni mtafadhali mwando nukajamba kila mtu nabakishida kuni hai
para mwa shahula humle para mwa nsole para mwa shuflan na kalira dina himidi ya mwezi mungu kashamba shule sha Allah hamtamani yasho ni atawezi tamuzu wa asirulu mwenzi haswa tani na rjile tu mantara hulawa ya husingiza na mbaza na urindani wanyumlu kashamba ni mwenzi surplasi kakila mtu ilo kashamba ya sijuwa kashamba alifa miyai na arjiliti ulawa ni urendani maano wade wakatu waungia harna yao kuhu usubi nga wanundu wabeo wantulo kama kajame system iminuteri yao kesi njema na wadu wa mamatu wa wadu wa babatu wa wadu makukwatu wa wadu wa nanyatu wantumu renda hatu mpichu wade wa uwanga miti wa wabe nisirike objektifu nisi mtafadhali nire wa wabe netu wa iku minuti ya kumori ilo gine ilo kamba iyo diarema no wadu hangu wangu wadeno kama kashamba huo uritia hamu uritia hamu matumo uritia hamu atawami siju halento msifiono na amiti na haja haya nuju mtafala alimuwao mbele ndo watu wao pagodo wa halu nzi yao haa swatani indiskuri yangu wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.